Haya, jioni ya leo gari inataka kuwaka moto maeneo haya ya Sultan Palace huku. Jui gari iko na itilafu gani? Tafadhali madereva tuwe makini, maana gari sasa imeanza kuungua, natoa moshi. Tujui nini, mbomu ama vilipuzi? Lakini naona sasa hali ya anga imekuwa vizuri. Mahali hapa palikuwa na moshi sana, moshi huo wenye unauona kwa wakati huu ni moshi ambao umetokana na gari lile ambalo limeleta itilafu.